Inasemekana Chris alipokea fedha kutoka kwa mrengo wa naibu wa rais William Ruto, yani Tanga Tanga. Na Chris, kama mchapakazi, alimngarisha Ruto, akangaa. Sivyo tulikuwa NASA, wanajubiliwa walikuwa kikuja hapa wakituambia, tupatie 20 years. 10 years ya Uhuru Kenyatta na 10 years ya William Samoei Ruto. Sasa huyu anakula 10, sasa hiyo inafika 10 ya William Ruto, tunaona dalili ya sifa nataka kumruka. Nauliza hii ni ungwana kweli? And I'm telling you, right now, kura ikikuja saizi ya president, William Samoei Ruto is the president of this country. Na mahali sisi naomba unga kwa jirani ni hapa Sugoi. Sawa sawa. Alipohojiwa Chris na jamii ya Waluya, Chris akamgeuka Ruto na kujifanya hamnazo. We are going to support Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. It is a commander and jubilee. Yale maritaini ya huyu, teni ya huyu. Does not necessarily mean that I'm supporting Ruto. I support Wetangula, who is shown interest as a presidential candidate of Ford Kenya. Hivi Chris, ni sababu gani ukawadanganya wananchi ila fedha ulipokea? Bye. Masika Wandanga, of course I need everybody's vote. And politics is local. First of all, you must understand the public audience, which people you are talking about. Mimi mpaka bantu understand, I spoke that way in what context, what was the audience, and the audience here, yaba yaba elders, in the band of AIC church. Ngomanyile can say AIC predominantly Kalenjins. Chris anasema ni lazima angemngarisha Ruto kwa sababu alikuwa miongoni mwa Wakalenjin. Aliye na macho atazame, aliye na sikio sikia.